Hey guys, let's unbox hizi product from Alibaba. Okay, hizi hapa ni nywele human hair. Original kabisa. Okay, kwa wale ambao muamini kwamba tunaweza tukapata nywele OG kutoka Alibaba, bas today tuko hapa kuwaprovia wrong kabisa. Okay, supply yetu kama kawaida anatuletea pamoja na zawadi za kope pamoja na zile cape unapata pamoja na vibanio tumepewa. Okay, so tuna unbox hii nywele and nikaona sio mbaya kuitest and of course nywele ni nzuri. Mimi mwenyewe paka nimependa, leo nimetamani kuwa na nywele kama hii. Guys, you can order anything from Alibaba and tukapata nywele nzuri kabisa. Kwa hiyo acha nenda zile imani potofu kwamba bwana vitu ni fake. Vitu vinakuja original kabisa, ni wewe ujue jinsi ya kuagiza bidhaa kwa usahihi. So endapo utahitaji darasa la kuagiza bidhaa kutoka China, huyu ni mwanafunzi wangu ambaye ameshafuzu kabisa da press kuagiza bidhaa, anaagiza mwenyewe kabisa. Endapo utahitaji kujiunga na programu yetu, unaweza kupiga simu kwa namba hizo hapo au msaada wote kuhusiana na swala la biashara mtandaoni. I'm here for you guys. So make sure kwamba umesave hii video na umenifollow and share na marafiki na wao wapate kujifunza kupitia hii page yetu. Okay, bye bye for now. Usisahau kucomment hapo jamani, hilo wigi limenipendeza amala.